Cuando Yeshua se vive, cuando Yeshua se vive, mimi kwa majina, najulikana kama Kevin Munyoki Chali. Kevin Munyoki Chali. Hiyo nitakuwa kwa balati. Mtaani wananiita Chali Fresh. Mimi nishukuru kwanza Bishop, na pia nini ni washukuru kwa kukubalia kuje kuja nini hapa leo. Lakini kuna kitu moja nimefurahi sana, na hii inaonyeshana kwa nini nimekuja hivi.